24. Baba ya nani? Baba ya your God. Tena Ahazi akakusanya vyombo vyote vya nyumba ya Mungu akavikatakata vifande vifande vyombo vya nyumba ya Mungu, akaifunga milango ya nyumba ya Mungu, akajifanyisia madhabahu katika kila pembe ya Yerusalemu. Kwa hivyo aliingia kwa nyumba ya Bwana kama ni mtu ameingia. Waje kuambie wakati unaingia bwana, unaenda kwa ploti, unasikia mtu akisema kuhusu hiyo kanisa, kile kanisa ni mbaya, hiyo pasta ni mbaya, wewe mtu anakatakata, anakatakata fiumo kwa nyumba ya Bwana. Ni roho ya Moabu inamsumbua, maana hataki kusikia kwa nyumba ya Bwana kitu kizuri, anakatakata. Unyamaa kaingia kwa nyumba ya Mungu akakatakata fiumo kwa nyumba ya Bwana, akakatakata na akafunga malango yake. Bwana mtoto baba yake naye alifanya nini? Yeye alisema sikatakati, lakini sitawahi kanyaga wapi? Ndio yeye anamwambia damu ya Moabu. Inua mkono sema nakataa damu ya wa Moabu. Kataa damu ya wa Moabu. Kataa damu ya wa Moabu. Sema amen. Amen. We men who are ready to serve the Lord. Ninyi ambao mnaetetea, mnaetumikia Bwana, atetee uzao wenu, atetee waume zenu, atetee kazi zenu, atetee biashara zenu. Wala si shida, lakini usiame kwa sababu kuna kafuni kamekaa chini hivi kakafichini. Usikubali hiyo, hiyo utaondoka na laana, ama kwa sababu umeenda transfer, ama kwa sababu unataka pasta hapo juu juu ya mtizo. Sema amen. Usizo kwa chini, nimeona nitakuta pasta hapo juu yake. Hiyo ni kiliso na bozo, kiliso na bozo. Lakini roho ya Moabu, ndio ya Moabu, roho ya Moabu, usikubali kufahamie. Baba yake akaingia akakatakata, mama mtoto wake akaingia akakatakata fiumo kwa nyumba ya Bwana. Sasa geukia mtu macho, muulize umekatakata ngapi? Maana kama hujanunua kiti kwa hii kanisa umekatakata. Kama hakuna mabati yako hapa, kama hujamwaga mchanga, hakuna kitu ushafanya kwa nyumba ya Bwana, wewe ni wakukatakata. Useme ukweli, kama uleti si ni wewe opposite. Angalia mtu wako katakata, utamwona macho, muulize umefanya nini kwa hii kanisa tangu uingie. Hiyo kiti umekalia ni mtu alinunua. Hizo vio unaangalia nje kwanza, hapo ukiingia kwa kanisa naonanga mtu kwanza anafanya hivi, anasema kweli ni rabcha. Alafu unaingia, hizo vio ni watu waliweka. Ndio huyo amemwambia ni watu waliweka. Sasa wewe ni wako katakata ama wewe ni wako kufanya nini? Inua mkono sema kwa jina la Yesu, nakataa roho ya Moabu, roho ya kukatakata fiumo katika nyumba ya Bwana, na ikataa imeneno. Geukia mtu mwambie, mimi nitanunua, nitaleta viti, nitasimama na kazi ya Bwana. Sema amen. Amen. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Daudi anasema nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Geukia mtu mwambie furahia. Saya sandaka furahia. Kuna wale watu sana sandaka atachukua simu wana misimu amepigiwa. Hakuna simu anaeba ili kumaliza kutoa. Aende hapo nje, hello. Anafanyika roshe. Hello. Anapata kuna leo na angalia naona. Kwa hiyo imeacha kuiba, sasa anarudi tena. Tuendelee wapendwa. Tuendelee chapter. Imeisha, tuendelee. Wewe ambia mtu wewe. Roho ya Moabu. Ndugu yangu mwambie roho ya Moabu. Huyu mwanaume akaingia kwa nyumba ya Bwana akakatakata, akakatakata. Tumesema tutaongea kuhusu wanaume wangapi? Watatu. Tutaongea juu ya Yotham, juu ya Ahazi. Yotham alisaliwa na Uzia. Uzia akazaa Yotham. Yotham akazaa Ahazi. Ahazi akazaa Ezekia. Sasa nataka tuone Ezekia kama alifanya kama baba yake, kama alikumbali kwa damu, aliichukia. Ezekia alichukia hiyo damu ya kukatakata vitu kwa nyumba ya Bwana. Twende pale. Hizi kitabu hicho hicho tu, hao wazee wamepangwa hapo, pia wamepangwa pale mambi. Tuangalie Ezekia. Ezekia kwa chapter what? Ezekia kwa chapter 25, Ezekia 29, oh thank you. 29 verses, nianzie what? As in
Hezekia, Hezekia. Nianzie chapter 1. Kila mtu angalie Hezekia. Hezekia ni mwana wa Ahazi. Ahazi ni mwana wa Yotham. Yotham ni mwana wa Uzia. Uzia ni mwana wa Amazia. Amazia ni mwana wa Uwezi ukarudi nyuma kupiga Daudi. Na watu wanasoma. Tuachane na kusoma. Hebu rudia hapo kwanza nikusomee Hezekia. Twende kwa Hezekia. Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25. Sijui kama umeendelea watu wanaanza kutawala kama yuko 20 au 25. Asia na nini Yotham alikuwa 25 alipoanza kutawala. Akatawala how many years? 16. Baba yake anaitwa Ahaz, akaanza kutawala akiwa 20 years. Akatawala how much? How many years? 16. Unaona mara kwenda kwa nyumba ya Bwana kuna mahali ya kufuka. Kuna mitego utatenga. Umetekwa na ukoo wenu umetekwa na ukikataa kumtafuta Bwana au utafuka wachawi kweli. Hao wachawi kweli ndio walikuchukua ukizaliwa, ndio walitembea mama wakanitembelea mama yako ulipozaliwa, ndio walileta kuku wakaambia mama yako kijiwa hiyo kuku maana urudishe nguvu, na hiyo kuku ilileta ilikuwa ya uchawi. So walikuona ukiwa mtoto wa wachawi, wakaona ukisoma, wakaona ukienda Nairobi. Walipoona ukienda Nairobi akasema kanaenda hivyo kasifanikiwe. Ili ufuke hapo, simama mbele ya uwepo wa Bwana. Hiyo nila sivunjike. Hiyo uchawi uvunjike. Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Hiyo laana, hiyo uchawi, nikimaliza ibada ya leo, kuna ngome inakatika. Kuna laana inakatika. Pia Yesu shangwe na migaragara. Tuone Hezekia. Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala Yerusalemu miaka 29. Unasikia amefuka? Amefuka ama hajafuka? Na jina la mamaye aliitwa binti Zakaria. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyofanya Daudi babaye. Yeye sikia sasa, kila mtu asikilize. Yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza, alifungua milango ya nyumba ya Bwana. Ile baba yake alifunga, yeye alifungua. Sema amen. Geukia aliye karibu na mwambie walifunga, sisi tutafungua. Walikutega, sisi tutategua. Walitutega, sisi tutategua. Walikunyamazisha, sisi tutaongea. Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Nipewa usemi. Mahali unafanya kazi upewa usemi. Pokea neema ya usemi. Sema amen. Mstari wa tatu. Yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza, alifungua milango ya nyumba ya Bwana akaitengeneza. Kila mtu aseme akaitengeneza. Baba yake alikatakata, yeye akatengeneza. Uliza mtu, wewe ni wa kutengeneza ama ni wa kukatakata? Maana kama uko hapa na hujafanya kitu kwa hii kanisa, wewe ni wa kukatakata. Kukatakata, mwambie anajipa moyo, maana mimi usimama mbele za Bwana from one glory to another. Jipeni moyo, tunaenda anga ingine. Inua mkono sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaamini hiyo anga ingine. Sema amen. Namba siri ni kukaa kwa uwepo wa Bwana. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika. Usifuatwe na mikosi.
akachukia hiyo damu ya baba yake. Ya babu yake ndiyo ilikuwa. Kwanza ukianzia ya babu yake Uzia, ni vile zina tayari. Ukianzia ya Uzia, Uzia ndiye alipigwa na ukoma akiwa kwa nyumba ya Bwana. Mara Mungu alikuwa amekasirisha Mungu. Sipindi kuguzia hapo kidogo. Nasikia nisiende mahali ingine. Na kuna watu unakuta wanaingia kwa nyumba ya Bwana waende kupokea laana. Kama nilikuwa na afoni hiyo, lakini wacha niumini. Maana wako watu wengi sana. Kama utatoka hapa, kazi yako ni kuongea ubaya wa mtiso. Unafanya nini hapa? Utatandikwa na ukoma. Hakuna maana. Toka hiyo kanisa kama pamba kupendeza. Usifike mtu wa pili. Mungu vita. Unaenda mpiga. Na Mungu awe ako pale. Unampiga. Akukonge kama Miriam. Alipiga Musa. Mungu akamkonga. Hapa ndipo kuna hatari. Yogea kumwambie pasta mtisho ajitetee. Maana mimi nilipeana ruhusa ya kusema mimi unataka. Lakini ninahofia unaweza kongwa na mwenye alinituma. Bila nibidi nisome Uzia. Turudi Malawi ya kwanza. Turudi Malawi. Hata sitoki hapo kwa watu watatu. Turudi Malawi. Hey pasta, hata siku hizi. Hey, unaona siku hizi anapaa. Anavaa koti ya red. Hii pasta ya nina peangwa. Nina mama na Illuminati. Hata ufaye na mnangani watu wana kuzangani. Ufaye, hata ufaye. Aje niweze kufaa expensive suit. Kuna pasta moja tukihubiri. Alisimama mwa Nigeria alikuwa anatuhubiria. Akakuza suit yake hata wana. Guess what? Naambia what? How much is this one? Pasa moja kasema 40,000. Kasema no, no please. Ongea, no. Suti, kakanambia 70,000. Yep. Nikinuma 70,000 kwetu. Unaweza nunua kichepe ya 50,000. Ununua suti hapo ndani. Upeleke kwa mother in law kitu. Yani 70,000 na ni suti peke yake. Na upigiwa unji hapo. Upeleke kutu karebi yani. Yani hapo 70,000. Kuna lagi. Alafu nirudi nini kuguzia Uzia. Utaacha kuongea kuhusu watumishi wa Bwana. Acha kabisa. Especially ile kanisa unaabudu, haufai kuongea ubaya wake. Hata kama kuna kasoro, wewe ni mshirika wa funika. Mtu akwambia nimeona mnaenda kanisa ina dirisha, haina vioo. Ni nini baya? Mwambie, acha nikwambie. Hata kama kuna hiyo project na inawekwa na mtu mmoja, hata kama unajua si mtu mmoja. Funika, ambie mtu funika. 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 Haujaona? Haujawahi ona mtu ameenda kwa na mgeni, alafu hakuna choo. Anamwambia wapendwa tulikuwa na choo vile. El Nino ilizama. Ilizama. Watu kwa the time pin tutumie kwa jirani pale. Lenda hivi pika kona. Teremuka hivi. Yoyo mtu mwambie for the time pin. Mwambie mtu tetea kwenu. Funika kwenu. Si kwani kunyumba yenu. Unaezaje tuandisha mama yangu? Na ndiye alikuza. Si wame hiyo mama basi. Amai kurichi? Yes. Amai kichi? Yes. Tusome amani kwa jicho watu wengi vile wamechukua laana kwa nyumba ya Bwana. Kwanza nikupeleke mada. Tuanzie Uzia. Uzia kwa wapi? 8. Asa akamzaa Yosafati. Yosafati akamzaa Yolamu. Yolamu akamzaa Uzia. Uzia, sasa nataka tuanzie Uzia.